bingwa wa dunia kutoka Afrika. Kabla hujaanza kumfahamu vizuri, ni kuombe usimame au uweke mkono wako kifuani dakika moja, kuonesha heshima kwa bingwa wa dunia kutoka Afrika, Baba Sei. Baba Sei alikuwa mchezaji wa bao wa Senegal na bingwa wa kwanza wa ulimwengu kutoka bara la Afrika. Mnamo 1962, mwaka huo Ujerumani iliandaa mchezo mkubwa wa wachezaji wa bao. Hivyo Sei alikuwa pekee kutoka Senegal na Mwafrika mweusi pekee. Sei alicheza dhidi ya mabingwa 150 kwa wakati mmoja, akikawia kwenye meza moja kwa sekunde chache tu kabla ya kwenda nyingine. Baba Sei alizaliwa katika jamii duni Donaye Tarji, Senegal mwaka 1935. Alikaidi uwezekano wote wa kuwa bingwa wa dunia wa kusahihisha licha ya kutojua kusoma na kuandika. Hadithi ya Baba Sei ni msukumo, ingawa kuna habari kidogo inayojulikana kuhusu historia na malezi yake. Sei anajulikana kuwashinda wachezaji wote bora na mabingwa nchini Senegal, na hakuwa na mechi kwake tena. Kama michezo mingi ya ubao kama vile chess au sudoku, mchezo huo unajulikana Amerika kama cheki na Uingereza kama rasimu. Wachezaji hawahitaji mkakati tu, bali kasi ya ubongo, ubunifu na umakini kamili ili kushinda mchezo. Nani angefikiri mtu asiyejua kusoma na kuandika ataweza kuwashinda wasomi wengi kwenye mchezo wa kimawazo unaohusisha mchezo huo? Baba Sei alifanya hivyo na hakushindwa hata mmoja. Lakini wasomi kadhaa na watu waliosoma sana kabla ya kifo chake mnamo 1978. Mnamo 1962, Sei alicheza na wachezaji 150 kwa wakati mmoja katika kile kinachoitwa mchezo au chama kubwa nchini Ujerumani. Alikuwa Mwafrika pekee wakati huo. Sei alionekana akihama kutoka jedwali moja hadi jingine, akitumia sekunde chache kwa kila jedwali katika video iliyosalia. Alitangazwa mshindi akiwashinda wachezaji wengine 150. Alitunzwa ubingwa wa ulimwengu akiwa ameshangaza dunia. Mnamo mwaka 1986, alifariki kwenye ajali ya barabarani kule Dakar. Dr. Gavard Westerveld, mwandishi wa Kiholanzi, Mhispania chess na mwanahistoria wa rasimu na bingwa wa zamani wa vijana wa Uholanzi checkers, aliandika ukweli mdogo unaojulikana kuhusu maisha na kazi Sei katika kitabu chake cha Baba Sei. Bingwa wa dunia wa 1963 hadi 64, ndio maana uwezo wa talanta hii ya asili kutoka Senegal ni ya ajabu kubwa. Mtu huyu hakujua kusoma wala kuandika. Ghafla alikuwa miongoni mwa wachezaji hodari zaidi duniani katika michuano ya dunia 1960. Na baada ya kushinda dhidi ya bingwa wa dunia wa 1959, Aizal Kapaman alishika nafasi ya pili katika michuano hiyo. Gavard Westerveld, Baba Sei, bingwa wa dunia wa 1963 hadi 1964, kwamba Sei anaweza kuwa hajaingia darasani na hakuwahi kuwa na aina yoyote ya elimu rasmi, lakini uwezo wake wa kufuata kwa makini, kukariri mifumo na mikakati ya michezo ni wa kusisimua na wa kuvutia sana. Katika michuano ya dunia ya mwaka 1963, mzozo wenye utata ulizuka kati ya Sei na Grandmaster wa kimataifa Aizal Kapaman, ambao haukuweza kutatuliwa wakati wa kifo cha kutisha cha Sei katika ajali ya gari mnamo 1978. Mimi ni Salma Ngori. Tukutane tena wakati ujao. Usisahau kusubscribe Magulumali TV.